Accueil et service international. Chasi Mpwananga Kazi Iroche Aezo Rishisa Ilai Azamana Nano Wana Kiwabe Maudu Ya Rahara Maisha Ya Furaha Na Bwana Mungu Ye Washiza E Ambati Yedu Ya Fizi Wa Uhabewa Uoka Charabuwa Neema Mungu Ya Rifa Le chamala Comores Accueil et service international. Linu chamala jitole ya haulani. Haina mjeni kao mjuhu jaruma isi hatu. Yajiao ne utajiri kao njuhu haruma yujuzuru kamaru. Na haina evenme kao ngajile na ufanyiwa hunu kumaru. Maingu ya lawa, binguli rahara. Toma ya iritoa, amuna harara. Emasiwa. Shababi kuwarengaza hawodwa manamu